kumkaribisha kaka yangu, rafiki yangu, ndugu yangu, mtumishi wa Mungu, very powerful prophet S.S. Rolinga. Karibu sana. Asante sana. Nikikuona nakumbuka mengi sana. Nakumbuka mengi sana. Nakumbuka mengi, lakini nampa sifa na utukufu Mungu tu. Amen. Hicho ndo ninachoweza kusema. Amen. Na nimejifunza kumbe Bwana Evans kwenye Rolinga alikuwa anazungumziaga imani. Anasema imani ni sana kichaa. Unajua Rolinga na TV tu kubwa, haleluya. Kwa hiyo alikuwa ananiambiaga mimi kipindi hicho, yani naje mimi nitakuwa na TV. Alikuwa wakati alikuwa anasema sasa mimi sinajua gharama za TV, Quran cost nini najua. Sasa ndio kwanza huduma imeanza hivi, afu mtu anakuambia na TV. Lakini leo Rolinga amekuwa ni baraka kwenye mataifa ya watu wengi sana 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 sana. Mimi namuitaga mzee wa kesi. Ukinisikia nakwambia na kuna unajua kana namwambia gumu. Hii kesi naipeleka kwa Rolinga. Yaani nina kesi zangu, najua nazipeleka wapi. Kwamba kesi za magonjwa mazito. Kwanza mtu anayetutazama hapa nataka nimwambie, una ndugu yako ana kisukari, ana kaswende, sijui ana gonoria, sijui ana kansa, ana lidonda limeoza, yani alieleweki. Nisikilize kwa vizuri, songee utani hapa. Kama unajua na ndugu yako ni mlemavu, ana HIV, huyu baba amepewa karama hiyo, amepewa mafuta hayo ya kupiga hivyo vitu visigu. Yaani Rolinga, ile madude mazito unayoonaga mwanadamu hawezi. Yeye ndio kesi zake hizo. Kwa hiyo anayo mafuta. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Asante sana. Habari za siku? Mungu mwema. Hongera. Asante sana. Yeah. Una ugeni mkubwa sana. Yes. Kubwa sana. Ambao unatokea Ethiopia. Mm. Huyu mtumishi mimi namuonaga. Mm. Anaitwa Masalati. Masalati. Yes. Masalati ni mtu ambaye anapiga kama unavyopiga wewe. Sasa Masalati yeye ni hatari. Masalati yeye ni hatari. Ezra, kama utakuwa unatuelezea hizo cutaways hizo. Masalati ni hatari. Kwanza ulimpataje? Tuanzie hapo. Wow, Masalati, unaona hizo nani zake, nyomi zake. Masalati ni wote ni watoto wa baba TB Joshua. Na tulikutana SCOAN kwa baba. Na yeye amepata neema ya kukaa sana na mzee pale. Muda mrefu sana yeye. Yeye ni mkongwe kuliko mimi. Ameanza muda mrefu sana. Alikaa na marehemu TB Joshua. Yeah, alikaa naye. Alipata nafasi ya kukaa na kupata vitu vingi zaidi. Nani yake, mikutano yake ni mikubwa sana. Yeah, kwa hiyo unaona hiyo mikutano. Kwa hiyo yeye ni wale ile team zile team za mzee. Umeona? Kwa hiyo ndio matukio yake tu. Kwa ni zile timu za mzee ambazo zilikuwa za sirini kule. Yaani ni wale vijana ambao walikuwa wanapikwa. Kwa hiyo yeye asili yake ni Ethiopia. Unajua mzee alikuwa na mataifa mengi sana. Unamwona wengine wako Uingereza, kina Chris, wakina nani, wakina Wiseman, Ari kule Macedonia, kina Posto Jonchi, wako Kameruni. Kwa hiyo alikuwa na mataifa mbalimbali pale ndani ambao walikuwa wanafanya kazi. Kwa hiyo yeye alitoka, unajua huduma yake haijafikisha hata miaka 10 nadhani. Akarudi nyumbani, mzee kama anoint basi, akarudi Ethiopia. Akaanza huduma hivyo, lakini sasa hivi ni mkubwa sana kwenye nchi ya Ethiopia. Mkubwa sana. Cheki nyumi ya watu hapo kanisani kwake hapo. Unaona, naona na kanisa lake hapo. Afu yeye amechukua, afu wote naona mmechukua ile picha ya baba. Kanisa lake hivyo. Yes. Kwa hiyo unaona kanisa lake ile kubwa zaidi. Kubwa. Unaona. Basi kwa hiyo ameanza na TV inaitwa Rara, na kule Ethiopia anaheshimika sana. Yaani mikutano yake ni wanajaa watu zaidi ya maraki 3 lakini yani hiyo ni kawaida. Watu kuokoka makansa, vilema, watu waliopinda migongo wananyooshwa tu. Kwa hiyo nilianza kukutana naye wakati kabla ya baba ajafa. Tulizungumza, tukakutana, alafu tukawa tumepanga sasa kufanya mkutano 2020.
lakini haikuwezekana. Ndio ikaja corona na nini na nini, baadaye ndio baba akawa ameondoka. Kwa hiyo msibani pale, wakati tuko msibani tukakutana of course watoto wa mzee, yani ambao tuna mataifa mbalimbali, Botswana wapi na nini. Kwa tukawa tunajaribu kudadavua namna ambavyo Mungu alikuwa anamtumia baba yetu mtu wa Mungu Prophet Bijoto ambaye tayari amelala kifuani mwa Ibrahim tunaamini. Kwa hiyo tukawa tunajaribu kuangalia nchi, Kameruni, Ghana, nini, Uingereza, Marekani na nini. Kwa hiyo yeye kwa vile Ethiopia na hapa tukasema tufanye kitu Tanzania, kwa sababu akaniambia mdogo wangu kwamba wewe huduma yako, yani katika wale watoto huduma yangu ndo kidogo iko kama ndo inaanza, lakini wenzangu wote wana huduma kubwa sana na wanafanya mambo makubwa sana kwenye nchi zao. Kwa hiyo tukaanzia hapo kuzungumza na ndo tukaandaa, nikawa nimeandaa hii clinic ya uponyaji. Na kwa nini tumeita clinic ya uponyaji? Kwa sababu ya ile neema ya uponyaji ambayo pia baba yetu alikuwa nayo. Alikuwa na neema kubwa ya uponyaji sana. Yani na TV yake unajua inaitwa Harara. Harara ni Ethiopia kwa maana ya mercy, rehema. Yes. Harara. Harara TV. Kwa hiyo ni kama sisi Haleluya changing the world from pain to praise. Unakumbuka kipindi cha corona, watu walikuwa, yani hakuna kitu jimi kinaumiza watu na dunia kutikisika kama magonjwa. Yani ukishinda vitu vitatu, umaskini, ujinga na magonjwa, taifa limeenda. Lakini magonjwa ndio yanakula fedha nyingi sana. Sana. Unajua unaweza ukawa unahitaji nguo ukabana kwamba nitanunua 2000. Lakini mtu akiumwa hata kama una hela utaenda kukopa. Kabisa. Yaani huwezi kumwacha mtu afe hapo. Kwa hiyo magonjwa niligundua ndo janga kubwa ambalo linatumika kama chuma ulete hasa kwa Wakristo wa leo. Ndio maana unaona magonjwa, yani hata mngekuwa mamilionea, hata matajiri, pakiingia ugonjwa kwenye familia, uwe na uhakika kwamba itakula fedha. Na magonjwa mengi ambayo yanakuja kula fedha ni magonjwa makubwa makubwa, unaambiwa ni kansa. Ukiona wagonjwa wa kansa, unaona vidonda, wagonjwa wa kansa. Ni tatizo, mimi nimekutana pale kanisani, magonjwa mazito, kansa, mavidonda. Lakini kingine ni mapafu. Siku hizi watu wana shida za figo. Figo, unajua mtu atafanyiwa dialysis anaisha, anabadilika, anapauka. Ni mateso yale masindano ya dialysis. Na kila akienda naombiwa kwa hapa nasikia ni 300,000 kila akienda, 300,000 kubadilishwa, kunyonywa maji. Haya magonjwa haya ndio magonjwa sugu. Na sasa hivi imeibuka ugonjwa, unashangaa mtu kaota mapele tu. Yani unakuta mtu ana mapele mwili mzima yani. Uelewi anateseka. Kuna magonjwa ya ajabu sana. Umeona? Naomba Mungu, kwa nini mtu anateseka? Mtu mwingine anapooza, hafi, anapoteza kumbukumbu, hafi, kansa inamtafuna, hafi, anaoza. Umeona? Unajua unapozungumza hivi ninajua kuna mtu kwenye familia wanawasikiza. Wanasema atuambie tu hiyo kliniki lini. Umeona? Kuna matukio ya ajabu sana. Kuna mtoto alikuwa na ukurutu. Yaani mwili wote umeharibika, mtoto wa kiume, alikuwa darasa kama la pili la tatu. Mtoto wa kiume, mama yake analia, ameshatumia hela na wamama ambao wana maisha ya chini. Kwenye matangazo yangu lipo. Yule mtoto akawa tunafanya na maombi, kwa na mkesha. Nikamuombea, alafu nilikuwa kuna nani pale kisima pale kinamiminika maji. Nikamwagia tu maji pale. Nikamwambia, nikamwekea mikono kwa jina la Yesu Kristo. Nikamwambia siku saba, Jumapili ijayo mtoto wako atakuja ngozi imetakasika. Siku ile ile Jumapili, siku saba zile zile, mtoto alikuja ngozi yote imebadilika. Mama yake analia machozi. Mkutano ni lini? Mkutano unaanza tarehe 26 siku ya Ijumaa. Ijumaa tarehe 26, tarehe 27 na tarehe 28. Kwa hiyo prophet tunampokea tarehe 25 Aliamis Airport. Tarehe 25 ndo anapokewa airport. Sawa. Majira ya saa 7, ndege ya saa 7. Saa 7 mchana. Ndo tunampokea pale, atatumia Ethiopian Airline. Mpaka hapa. Kwa hiyo atakuwepo hapa kwa siku tatu. Na siku ya 4 Jumatatu tutakuwa tunaona mmoja mmoja. Atakuwepo. Jumatatu. Tunataka tuone mmoja mmoja. One to one. Hasa wale partners wetu ambao wamekuwa familia. Na wale ambao walikutana na matukio makubwa Jumapili, au wale ambao wameguswa Ijumaa, wameguswa Jumamosi na Jumapili, wale ambao ilikuwa ni kesi kubwa. Kwa hiyo Jumatatu tunataka tuwaone kwa ajili ya kuwapa maelekezo. Namba za simu ndo hizo hapo eh? Ndo hizo, 0764 71 89 49. Eza, rudisha kidogo tusanyie sana ili mtu alikopo nyumbani
aweze kuzichukua hapo. Namba ni hizo hapo. Yes. Ni 0719 38 33. Na kuna nyingine ya 0764 7189 49 na namba nyingine ni 0759 815 347. Naomba nirudie tena 0719 38 30 33 na 0764 71 89 49 na namba ya mwisho ni 0759 81 53 43. Wewe Mtanzania, hata wewe ambao unatusikiliza katika huko mkoani, nimeambiwa mbeleni huko huduma yako inategemea kutengeneza hosteli za watu kufikia, ni kweli? Yes. Kwa sababu ya time, naomba tumalize Rolinga. Amen. Kwa hiyo nitaka nitoe utaratibu wa watu. Unajua sasa hivi injili imekuwa kama watu waamini kama Yesu anaponya. Ndio. Hiyo nimekuwa Israel karibu wiki mbili. Ndio. Nimekaa kule nimejifunza vitu vingi sana, lakini nimeiona pia gharama aliyolipa Yesu kwa ajili ya ukombozi wa maisha yetu. Sasa ninapataga mzigo Jimmy, na nasikiaga uchungu kuona injili kama inachezewa. Yaani watu wanasema ah, feki, si uongo, wametengeneza. Yaani ni kitu kinaniuma sana. Inaniumaga sana hata mimi hiyo. Au tunajumuishwa manabii wa uongo. Ujanja wao, wazinzi tu hao. Kama hii ya magonjwa zito afu nasema ni uongo. Sisi tukaona tutengeneze kitu kinaitwa evidence. Kabla mtu hajaombewa. Kwa hiyo kama mtu ni mgonjwa, hasa yale magonjwa labda ini, figo, yale ya ndani, internal disease. Yes. Tunataka aje na cheti cha daktari. Daktari aende kwa daktari ampe report, aje na medical report kwamba anaumwa kweli, na vieti kama ni x-ray, maskana yale yanaonyesha anaumwa, lakini yale magonjwa ya nje yameoza na likidonda yale yanaonekana, amepooza, tunamuona ana magongo, aje tu mapema, tunaanza screening na ni bure kabisa. Yani hakuna ikiingilio, hakuna tozo ya kuombea. Sisi tunaombea bure. Tumepewa bure kama maandiko yanavyosema, tumepewa bure, tutatoa bure. Kwa hiyo aje Alhamisi hiyo kuanzia asubuhi tunafanya screening. Watu waandikiwe mabango, wale ambao tunaenda kuwawekea mikono. Acha wale watakuwa kwenye umati au wenyewe, lakini wale ambao tunasema tunaenda kuwawekea mikono lazima awe ameandikiwa bango la ugonjwa wake, na amepita kwenye watu wetu wa media wa Haleluya TV na wamemthibitisha. Sasa tumeaya madaktari, pia tuna ambulance pale zitakuwepo kama mtu anaelewa, tuna mashine za oxygen, tuna scratchers za kubeba wagonjwa, na Mungu ametupa neema ya kupata na madaktari ambao tutashirikiana nao kutoka hospitali nadhani ya Muhimbili na hospitali ya Jakaya ya moyo. Kwa hiyo tuna madaktari ambao watakuwa wao kazi yao ni kudili na wagonjwa, hata kama mtu ana hali mbaya atakuwa na sehemu kwenye ambulance humo, watakuwa watu wanaendelea kupata huduma ambapo akisubiri maombi na kishaombewa basi. Kwa hiyo tutakuwa na kliniki kabisa pale pale kanisani, na tumetengeneza tenti naitwa medical tent. Chechi kwa wapi? Maana kuna mtu anajiuliza hapo. Yes, kanisa liko Mbezi Beach Afrika. Sehemu gani? Ukiwa unatoka Mwenge au unatoka barabara ya kuenda Bagamoyo Road, magari yote yanayoenda Tegeta, anashuka tu kituo cha Afrikana, anaulizia kanisa la Omega kwa Nabii Rolinga. Pale kuna bajaji, kuna baiskeli, kuna pikipiki, kuna ukiuliza tu kwa Nabii Rolinga, na kuna bango pale Afrikana round about pale kwenye mataa. Sio Afrika sana Sinza, Afrikana Mbezi Beach. Pale ukija hii barabara ya kwenda White Sand, kwa mtu mwenye Google squeeze hata akiandika tu Omega Ministry kwenye Google inamleta pale, kuna kabisa, Google inamleta moja kwa moja mpaka kabisa pale kanisani. Sao. Kwa hiyo hilo la wagonjwa. Kwa hiyo screening itafanyika Alhamisi kuanzia asubuhi, na Ijumaa asubuhi tunafanya screening mpaka muda wa kuanza ibada. Amen. Mimi nikushukuru sana mtumishi wa Mungu. Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunakushukuru kwa wema na fadhili. Asante kwa ajili ya chomoza Mungu ambayo imekuwa njema katika macho ya watu na imeponya mioyo na wengine wamepata ibada. Katika jina la Yesu Kristo ninaachilia damu ya Yesu, naachilia nguvu ya damu ya Yesu ikalinde kipindi hiki, kalinde wamiliki wa channel hii, kalinde wamiliki wa chombo hiki Mungu, kuanzia mkurugenzi wa chombo cha Crowds mpaka watendaji
wachungaji wote wa chini mpaka mfagizi, katika jina la Yesu Kristo. Mungu kawatunze. Naombea Watanzania wote wenye mateso, walioko mahospitalini, walioko kwenye mateso vitandani, mahospitalini, kwenye mawodi, ndani ya nyumba, popote. Mungu wape neema ya kuhudhuria kwenye hii semina ya tarehe 26, 27 na 28, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, katika jina la Yesu, na ukawaponye kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana mbule hai. Amen, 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 amen. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. In Jesus' mighty name. Amen. Thank you. Amen. Thank you. Bye bye. Ni kwa mara nyingine tena, mtu wa Mungu na BSS Rolinga wa kanisa la Omega linalopatikana Mbezi Beach Africana, Dar es Salaam, anakuletea tena msimu wa kliniki ya uponyaji kwa muda wa siku tatu mfululizo, kuanzia tarehe 26 hadi 28 mwezi huu wa 5 mwaka 2023, katika kanisa la Omega Mbezi Beach Africana, jijini Dar es Salaam, Tanzania. Msimu wa kliniki ya uponyaji, yani Clinic of Healing, mwaka 2023 utaongozwa vizuri na mtu wa Mungu na BSS Rolinga, akiwa sambamba na ndugu yake katika Kristo, Prophet Masarati, kutoka nchini Ethiopia. Walete wagonjwa wenye magonjwa kila aina, watapona, na wenye shida mbalimbali watafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0719383033.